Tuzime hiyo kamera sasa. Saa imekwisha. Zimeni. Toa hiyo kamera wewe. Mkutano umekwisha brothers. Watu yetu ya media ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. Sima hiyo taa bwana. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV. Natumai mko vipoa. Ambapo kwa hii video tunataka kuweza kuangazia kitendo fulani hivi chenye Kithure Kindiki Deputy President ameweza kukifanya pale Kiambu, ambapo si kitendo kizuri. Na kwa hii video tunataka tuweze kuchambua zaidi, tuweze kujua ni kitendo kipi hichi chenye Deputy President Kithure Kindiki ameweza kukifanya. Kwa sababu tumekuwa tukiona mostly Wakenya wamekuwa wakiweza kutaka hawa wanasiasa wakuwe accountability kwa mambo yenye wanafanya, ambapo tumekuwa tukiona wanaenda kwa makanisa wanachangisha pesa mingi kule kwa hizo makanisa. Wanaenda kwa makanisa wanaweza kuchangisha pesa, mamilioni ya pesa. Tumekuwa tukiona wakienda kwa hizo harambes hapa na pale. Then unajiuliza, huyu mwanasiasa mshahara yake inajulikana, biashara zake zinajulikana, then hii pesa anatoa wapi? Wananchi wakiumia na mambo mengine huku, wao kazi yao ni kuchangisha tu pesa. So Wakenya wengi wamekuwa wakiuliza, hizi pesa hawa wanasiasa wanatoa wapi? Na tunajua mshahara yao na pesa yenye wanachangisha kwa wiki inazidi mshahara yao. So hizo ndio imekuwa gumzo pale kwa Wakenya wengi. Ndipo tumeona Wakenya ilikuwa ukienda, William Ruto alikuwa akichangisha pesa kwa kanisa, then Jumapili akichangisha pesa ama kutoa sadaka. Jumapili yenye inafuatia inabidi Wakenya wanakita kambi kwa hiyo kanisa kudemand hizo pesa ziweze kurejeshiwa, William Ruto aweze kurejeshiwa pesa zake, ama EACC waende wachukue hizo pesa. So tumekuwa tukiona hiyo maneno. That's why tumekuwa tukiona Wakenya wamekuwa wakisema ni better basi mtu akienda kwa kanisa mwanasiasa atoe pesa but asiseme ni amount ya pesa ngapi ameweza kuitoa. Na ndiposa haya yote yameweza kutendeka. So kwa siku ya leo tumeweza kuona bishop wa kanisa ya PCA pale Kiambu aliweza kumuonya kabisa huyu, aliweza kumuonya Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret, kuhusiana na yeye kukuja kusimama kwa kanisa na kuanza kusifu Rais William Ruto. Ile ilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, akaweza kumuonya kuhusu yeye kuja kusimama kwa kanisa na kusema hadharani pesa zenye ametoa. So akamuonya asijaribu kusema. So hiyo ndio mambo yaliweza kutendeka. Jambo la pili, tumeweza kuona kwa mara ya kwanza Rais William Ruto akiwa Elgeyo Marakwet kwa harambee pia. Kwa mara ya kwanza Rais William Ruto aliweza kutoa pesa zake za harambee, pesa tu mingi, kibunda ya pesa, but hakuweza kutangaza ni pesa ngapi aliweza kutoa, kwa sababu alisema kuna wananchi wanamuonea wivu kwa matoleo yenye anaweza kutoa kwa kanisa, kumaanisha vitisho vya Wakenya vimeweza kufanya kazi. Then jambo la pili, ambapo itakuwa ndio msingi ya hii video, tumeweza kuona jambo la tatu, tumeweza kuona Kithure Kindiki pia akikuwa kwa harambee pale Kiambu. Aliweza kutumwa na mchango wake aliweza kutumwa na Rais William Ruto. Rais William Ruto aliweza kuweza kumtuma na milioni 3 kwa hiyo kanisa. But hiyo 3 million ilibidi Kithure Kindiki, kwa sababu ya shutuma za Wakenya pale mitandaoni na hapa na pale na vyombo vya habari kuweza kuangazia haya maneno zaidi, ilibidi Kithure Kindiki akaweza kuagiza kamera zizimwe. Saa imeisha, wazime hizo kamera zao na waondoke. Hiyo tu ni kwa sababu hataki hizo pesa waweze kuzipiga kamera jinsi zimebebwa, jinsi hizo pesa zilikuwa zimekaa, but aliweza wakatasha wazime hiyo kamera zao. Masaa imeenda, waende nyumbani. Asante. So acha niachie hapo. Wakati Kawajiku alitwita, alikuwa ameita kila mtu mpaka rais. Lakini sasa unajua, sasa lazima tujipange. Ikasemekana na mimi nikuje tu niwakilishe rais, kwa sababu alikuwa hapa last week, lakini atarudi tena. So mimi nataka nisome ile salamu nimekuja naye, na iko pale na Kawanjiko, alafu ataleta polepole. Sio lazima alete hapa, alete polepole. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa. Saa imekwisha. Zimeni. Toa hiyo kamera wewe. Haya. Bas.
Mkutano umekwisha brothers. Watu yetu ya media ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. No tugaga atiriri. Siamo sieteke. So siwacha nisome salamu ile nimetumwa naye. Nisome ile salamu nimetumwa naye. Alafu wale wengine watasidikisha. Si namna hiyo? Sima hiyo taa bwana. Bas, haya. Hao ni watu wazuri. These are good people. So, wacha nitangaze. Ngojeni. So, unajua vile tutafanya, tutatangaza salamu ya rais. Sisi wengine wote hata Kawajiko nini tusindikishe rais. Si namna hiyo? Hiyo ndio inatakikana. So rais amenituma na salamu ya upendo mwingi sana ya shilingi 3 milioni. Wapi makofi ya rais? Nemo akena. Bas. So jinsi mnavyomsikiza huyu Kithure Kindiki akiagiza vyombo vya habari wazime hizo kamera zao waende, kwa sababu tu hawataki waweze kupiga picha ama kuchukua video ya hiyo mchango yenye wameweza kuleta kanisani pale, kwa sababu 3 million ni pesa mingi sana. Wewe imagine William Ruto ametoa 3 million pale Kiambu. Pia alituma Oscar Sudi akaweza kutoa mchango yake hapo. Pia Rais William Ruto mwenyewe akiwa Elgeyo Marakwet pia aliweza kuchangisha pesa zake huko. Wewe imagine hizo pesa zote. Tuasimu labda amechangisha kwa hii Jumapili tupokea amechangisha 3 million. Not 3 million, like 10 million. 10 million mshahara yake inajulikana ni milioni 1.5 kwa mwezi. Wewe imagine milioni 10, hiyo ni mshahara ya miaka ngapi? So hiyo ndio baadhi ya mambo ya Kenya wamekuwa wakitaka hii serikali iweze kuwajibika kwa mambo kama hiyo. Ndipo unaona Kithure Kindiki aliagiza kamera ziweze kufungwa kwa sababu Wakenya wasiweze kuchukua hiyo video wala wasiweze kuangalia hizo pesa walibebaje. Na Kawanjiku ndio alikuwa amebebeshwa hizo pesa. Kawanjiku ndio alikuwa na hiyo pesa pale kwa tent akazileta, then wakaweza ku hand over hizo pesa, na pia vile vile wakaweza kusindikiza hizo pesa, kwa sababu alikuwa anafanya mchango ya harambee ya bodaboda na mama mboga. Unaona, pia vile vile Oscar Sudi aliweza kusimamishwa damu na huyu bishop wa PCA. Hebu tumsikize huyu bishop wa PCA. Bwana asifiwe. Asante sana mchungaji. Unajua kwa PCA hakuna senior minister. Seniority yetu ni miaka. Kama I was ordained before you, I am your senior. But unajua kwa PCA anaweza kuwa secretary general next year and I will be saying yes sir. PCA is a very funny church. Haina wakubwa wale ambao hawaondoki ni wazee wa kanisa. Lakini sisi wachungaji unaweza kwenda kuwa moderator, miaka 3 unakuwa mchungaji wa parokia. Sawa sawa. So I think if the government would take our system, it would be very good. Bwana asifiwe. Is a system where you don't feel seen superior to anybody. Sawa sawa. Huyu najua hanijui lakini mimi namjua sana. Mimi najua wewe ni wa Murang'a. Bwana asifiwe. Sudi nakujua. So tunawajua. Niseme ya kwamba tuna furaha sana kwa kuja kwenu. Tunapowaona kwa sababu umekuja kusaidiana na sisi katika kazi ile ambayo iko pale. Wa Muratha, najua unijui. Wewe kaa tu mimi nakujua. Bwana asifiwe. Na kama vile mumeona mambo yanavyokuwa nchini na nini, kanisa hili la PCA ndilo lilikuwa la kwanza kusema ya kwamba hatutaki
wa politicians wazungumze kwa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu politician anakuja kama Sudi, ukimwambia asimame sasa, analeta mambo yote. Sasa yale ambao tulikuwa tumehubiria watu yanafanya nini? Na mimi nataka Sudi awe mzee wa PCA, awe wa PCML. Wewe si ndio? Si mnasema hiyo? Kwa hiyo tunaposema sio kwamba tunawapenda sana. We have a PCA MPs, we have whatever, but when they come to the church, they just say thank you, we are happy, we are here. Hatutaki mambo ya kusema rais ni nini, hapana, rais anameba, hapana. Tunasema come worship with us and we shall be very happy. Sawa sawa. Alafu jambo lingine, Bwana Sudi, kwa sababu najua umekuja na pesa, usituambie ni ngapi. Wewe fanya kuja na bahasha, hata kama ni ya rais, useme hii ni ya nani? Come on. Ni ya nani? Ni ya rais. Au kama hii ni yako, useme hii ni yangu. Sawa sawa. Unajua Biblia inasema mkono wako ukitoa, huu mwingine usifanye nini? Usisikie, usijue. Sasa that is very serious. Si ndio? We don't want to pay all the money we are going to pay to build that church, and then Jesus will say one day, wewe ulikwenda kujionyesha huko, si mimi ulikuwa unaonyesha. Sudi, unasikia? Mheshimiwa Sudi, I know. Bwana asifiwe. Tuna furaha na tunasema mmekuja. Sasa nitamuita Moradha aje aseme ni nani na nani wako hapa, na umesikia. Oka. Itaweza kuwa ni maraka kwanza kutazama hii video ya hii channel na ujaweza kusubscribe, please na kuomba take your time subscribe, watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kuweza kusupport hii channel, na wenye wamefanya hivyo Mungu aweze kuwabariki sana sana. So jinsi mnavyosikia Bishop wa PCA akitoa hilo onyo kuwa Sudi asiweze kujaribu kupigia debe kanisa, asiweze kupigia debe serikali ya Kenya Kwanza, akuje tu worship hivyo, na kama ni pesa zake pia aweze kuzitoa tu, but asitaje ni amount ya pesa ngapi ameweza kuzitoa. Na hiyo ndio ishara, na hiyo ndio Wakenya wengi wamekuwa wakihitaji, au viongozi haina haja, kwa sababu hata kwa Biblia yenyewe inasema hii mkono ikitoa chochote haifai mkono mwingine uweze kujua ni pesa ngapi ama ni kipi chenye huu mkono umeweza kutoa. So hao wakikuja na kuanza kujipiga kifua hivyo kwa kanisa, then I make sense kabisa. So hiyo ndio baadhi ya mambo Wakenya wamekuwa wakijaribu kushutumu kwa mitandao, na ni mambo yenye haifai kabisa. Ndipo sasa siku ya leo tumeona Kithure Kindiki ameweza kuzima hizo cameras na kuagiza hao waandishi wa habari waweze kutoka na hizo kamera zao. Masaa zimeisha, masaa yenye iko ni wao kufanya harambee. Huku William Ruto akiwa Elgeyo Marakwet ameweza kukataa kwa mara ya kwanza kutaja ni pesa ngapi ameweza kutoa. So ukijaribu kuangalia haya mambo, then dishotusha kuwa Wakenya wako macho kwa haya mambo yanaendelea, na ni dishotusha kuwa haya mambo yanatia Rais William Ruto kiwewe. Tusisema ati huo haimtii kiwewe, inamtia kiwewe, kwa sababu kama amekuja siku ya leo na kuweza kusema atasema amount yenye ametoa, then ni dishotusha kuwa ameshikwa na kiwewe. Na hizi ni pesa zenye wanaenda kuziosha pale kwa Harambee. Wanaiba hizo pesa kwa mlipa ushuru, wanachukua hizo pesa wanaenda kuziosha pale kwa Harambee. Wewe imagine mtu anatoa hizo 3 million, sijui milioni ngapi kwa wiki, milioni 10 kwa wiki. Yet saizi haifanyi. Wakenya wako na matabu nyingi pale, kuna hospitali zetu ziko na shida, mashule zetu ziko na shida. Angalia vile Butere Girls wanapitishwa kipindi kigumu. Na unaangalia viongozi wanakuja na kujenga hizi makanisa. Mbona wanajenga hizi makanisa nyingi hizi? So Kenya hii viongozi wetu ni better wajenge makanisa ziwe nyingi, but sio shule ziwe nyingi, sio hospitali ziwe nyingi, but ni better makanisa ziwe nyingi. Hata kweli ukienda kutoa hizo pesa kwa kanisa, Mungu atakubariki. Wewe imagine tu unaacha mwananchi anateseka pale kwa baridi, mwananchi anateseka pale hospitalini, apati huduma ya kutosha, apati huduma bora pale kwa hospitali, shuleni, wapi, kwa hizo ofisi za serikali. But kiongozi anaenda anatoa mamilioni ya pesa kwa kanisa, ati anatolea Mwenyezi Mungu. Utabarikiwa kweli?
Tujiulize tu, huyo kiongozi atabarikiwa kweli? I think kwa maoni yangu hawezi barikiwa, sababu haina haja aibie mwananchi ushuru yake na kupeleka kuziosha hizo pesa kwa kanisa then atarajie atabarikiwa. Hiyo ni vigumu kabisa. That's why unaona Wakenya wengi wamekuwa wakishutumu hao viongozi, bona wanafocus sana kwa harambee za makanisa na kujenga makanisa nyingi zaidi, but mahospitali ni chache, mashule ni chache. Ile priority ya mwananchi yenye wanataka ndio watekelezi, but wanatekeleza mambo yenye wanajua wenyewe watajifaidisha wenyewe. Ndipo umeona Rigathi Gachagua alikuwa anasema serikali ni deals. So hizo pesa zenye Rais William Ruto anapiga deals pale kwa State House, ndio baadhi ya hizi pesa anakuja na kuzioshia kwa wananchi na kuweza kuwapatia, na atazidi kuwapatia hivyo mpaka 2027.